ambao ni kinyume na sheria katikati mwa tarehe 26 Mei 2024 na tarehe 26 Julai 2024 masaa ambayo haijulikani hapa Murang'a County. Naelezwa kuwa uliweza kuiba assorted clothes, pia viatu na handbags kulingana na inventory ambayo iko nyuma ya church yako. Thamani ya hizo vitu zote ni shilingi 1,100 na 500 na ni mali ya Sera wa Mboi Mwangi. Hilo shtaka ni la ukweli? Not true. Kuna shtaka bandala ama alternative count ambayo ni ya kumiliki mali ya wizi ambayo ni kinyume na sheria katikati mwa tarehe 26 Mei 2024 na tarehe 26 Julai 2024 masaa ambayo haijulikani hapa Murang'a County. Katika harakati za wizi niweza kumiliki assorted clothes, viatu, handbags kulingana na hiyo inventory ukiwa na sababu ama ukijua kuwa ni mali ya wizi. Kweli au ni uongo? Not true. Hilo umekamilisha mashtaka yako, utapewa statements tarehe 9 mwezi wa Oktoba. Umeanza kuachiliwa na cash bail ya 50,000 ama bond ya 100,000 na kiwango kama hicho.
to reimagine globalization, to bring in developing countries and poor communities in rich countries who have been left on the margins of today's world by ensuring the voice and representation of low-income countries, more to countries in need, and I'm pleased to say clauses. And we set a target to provide quality well-being of people and the planet. Thank you. Before I open the floor, I would like to, in limited time available, this will be strictly implemented, allotted speaking time, some sense-setting remarks before we proceed to the list of speakers for this dialogue. Well, Uela, Director General of the World Trade Organization. To lift the 700 million distorting, inequitable, and environmentally damaging subsidies at the W Foundations for the exciting new opportunities. Meanwhile, 1.2 billion young people, we're going to need the private sector, we're going to need a specific focus on jobs, and we will... We have created a new chair on our board of directors for on whether they should join the IMF, and they said yes, so now we are... Now, Excellencies, distinguished delegation of the 23rd Agenda for Sustainable with the United Nations in the Global Economic Governance, and the reform ambao ni kinyume na sheria katikati mwa tarehe 26 May 2024 na tarehe 26 July 2024 masaa ambayo haijulikani hapa Murang'a County inaelezwa kuwa waliweza kuiba assorted clothes pia viatu na handbags kulingana na inventory ambayo iko nyuma ya church yako na maana hizo vitu zote ni shilingi 1,100 na 500 na ni mali ya sera wa Mboi Mwangi. Hilo shtaka ni la ukweli? Not true. Kwa na shtaka bandala ama alternative count ambao ni ya kumiliki mali ya wizi ambao ni kinyume na sheria katikati mwa tarehe 26 May 2024 na tarehe 26 July 2024 masaa ambayo haijulikani hapa Murang'a County katika harakati za wizi niweza kumiliki assorted clothes, viatu, handbags kulingana na hiyo inventory ukiwa na sababu ama ukijua kuwa ni mali ya wizi. Kweli au ni uongo? Not kuachiliwa na kashi ya 50,000 ama bond ya 100,000 na kiwango kama hicho.